Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. With us here is the former bishop, now a Muslim, Sheikh Ismail, along with his wife and his beautiful daughter. And the wife is also a Muslim now, alhamdulillah. And we are done with the business here now, and we are now headed back to our usual programs. We are leaving his home. This is his home. This is his house, alhamdulillah. He welcomed us to his house. And alhamdulillah, we have just had a marvelous and so delicious meal right now. And we are now very strong. We can't thank him enough. And we only request Allah to make him steadfast, inshallah, in religion along with his family. I know he's going to face a lot of problems here with the neighbors and some other detractors. But inshallah, we believe he's going to be strong and to continue the course of Islam. He has given out his church to be a mosque. Not any other person can do that. It means Allah subhanahu wa ta'ala is using him to spread the message here. Remember when Tamim Dharri radiallahu anhu said, la yablughanna hadha al-amr ma balagha laylu wa nahar wa la yatruku Allahu bayta madarin wa la wabarin illa adakhalahu Allahu hadha ad-din bi'izzi azizin aw bidhulli dhalil. Look at this house. It's a wabar. But you know, those madar are in town. This is in the village. We have wabar. And these houses, Allah is going to make sure that Islam enters into those houses. And now Islam is here. The owner of the house is a Muslim. The mama of the house is a Muslim. Alhamdulillah, we can only praise Allah subhanahu wa ta'ala. Gadira. Makmana. Makmana. Allah. Allah. Kienda kungura kichunya. Kienda kungura kichunya. Kawacho kidhoga. Kawacho kidhoga. Nija ote. Nija ote. Muhammad. Muhammad. Enja ote Ruth Nyasaye. Enja ote Ruth Nyasaye. The first one is Ephraim Odhiambo, now becoming a Muslim. The second one, Jack Otieno, is also becoming a Muslim now. The third one, Kennedy Ouma is also becoming a Muslim now. Then, Joseph Obiko. Kul huwa Allahu ahad. Kul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Allahu samad. Lam yalid. Lam yalid. Walam yulad. In tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Mkikengeuka. Mkaasi Uislam, mkaritadi, Mungu wataleta watu wengine from nowhere ambayo kwamba watakuwa na shika Uislam na watakuwa na mpenda Allah, watakuwa na uchungu na Uislam kama walivyokuwa hama bwana. Hama bwana sasa hivi sizungumzie 1000 wala 2000, ni zaidi ya zaidi. Alhamdulillah alladhi ja'ala fi kulli zamanin fitratan min ar-rusuli baghaya min ahli al-'ilm yad'una man dhalla ila al-huda wa yasbiruna minhu 'ala al-adha yuhyuna bi kitabillahi al-mauta wa yubasiruna bi nurillahi ahla al-'ama ashhadu an la ilaha illa Allah huwa al-awwal wa al-akhir wa adh-dhahir wa al-batin wa huwa 'ala kulli shay'in qadir thumma salatu wa salamu al-atammani al-akmalani 'ala habibina wa qurrata 'uyunina رسول رب العالمين محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه من اختار نهجهم إلى يوم الدين وبعد أما كو حقيقة شكراني ذا ذاتي زنمسيكي الله ملاويتو ناسي نبوريكم تكيسالة نسلام زي مونديكي ونغوز وأمة متكوف ودرجة متم محمد صلى الله عليه وآله وسلم نوام ووت ونوفاتلية channel هي نتيف هي كينيا دعوة أونلاين تيفي Nyote tunawakaribisha kwa Islam na wamkua wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ambao kwamba wajabahatika kupata zawadi kubwa kama hii ama neema ya Islam, na wamkua kwa maamkizi ya amani, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi nyote. Ndugu zangu, leo katika jalsa hii ama katika kikao hii tutakwenda kukua na ndugu yetu, moja katika watu wakubwa kabisa waliokuwa na athari kubwa, Askofu Ismail Okwani. Huyu bwana alikuwa askofu. Sasa hivi ni tunasema ni aliyekuwa, tena anakuwa ni Alhaji Ismail
mashallah moja katika watu ambao kwamba waleta athari kubwa sana na gumzo katika nchi yetu hii ya Kenya. Alhaji Ismail alikuwa ni askofu wa makanisa mengi sana katika region hii ya Nyanza, Homa Bay County. Alikuwa na branch zake. Bwana huyu aliona Uislamu na baadaye akajiunga na Uislamu, lakini watu wengi wakarequest Sheikh Yahya aende kumtafute Alhaji kanae, hebu tuletee interview. Kwanza karibu sana katika jilisa yetu. Asante sana. Naam. Yeah. Swali ya kwanza. Ismaili ni nani? Ismaili niliyeitwa ni mwana wa Ibrahimu ambaye alisaliwa na mke wake Agar. Yeah. Jina yako ya Ukristo? Jina langu ya Ukristo ni Charles. Katika Ukristo, Charles ni kikombe takatifu ya kunywa dhabihu. Yeah. Jina ya ubatizo ni Charles? Ni Charles. Mm-hmm. Yeah. Ulikuwa na wadhifa gani katika Ukristo? Katika Ukristo nilikuwa ni bishop. Tuseme katika Ukristo, katika ule dini tuliyokuwa nayo, kuna tunakuwa na bishop wengi, kila eneo inakuwa na bishop yake, kila eneo. Sasa kwa eneo ule nilikuwa ni mimi. Yeah. Ulikuwa ndio askofu mkuu. Yeah. Ulikuwa unatumikia kanisa gani? Nilikuwa natumikia kanisa la God's Call, Church of East Africa. Yeah. God's Call ni hizi kanisa jipya mpya cha ni kama Jesus Ministry. Mm-hmm. Yeah. Kwanza, kwa nini ukaamua kuwa Muislamu? Nini ulikosa katika Kristo ambaye kwamba katika Uislamu ukayaona ukayafuata? Okay, katika Ukristo nilikuwa mhubiri. Naam. Tangu nianze kuwa Mkristo nikawa mwalimu wa dini. Mm. Nikaja nikawa mhubiri. Mm. Nikaja nikateuliwa kwa askofu. Mm. Nilipoteuliwa kwa askofu nilitoka kwa daraja la pastor. Mm-hmm. Pastor ni yule mchungaji wa kanisa. Sauti. Kwa hivyo nilipokuwa askofu nilionelea mambo mengi ambayo niliona sana sana, niliona Waislamu na tabia zao. Ilinipendeza kwanza. Kwanza niliona kwa wenyenyekevu, watu wenye kutii sheria za Mwenyezi Mungu, sio kutii sheria za dunia. Sheria za Mwenyezi Mungu walikuwa watiifu kuliko sisi wa Kristo. Sasa hii ilinifanya kunivutia sana. Na kwa ajili ya nini? Dini zetu za Kristo ni dini, ni kama biashara za watu binafsi. Ina maana ukimkusa kwa yako kwa ajili ya tii sheria, anaenda kwa ile nyingine. Anakwenda na buni nyingine. Yeah, ukimfukuza anaenda na buni yake. Kwa hivyo sasa niliona sasa hii unaweza kuzanya watu wengi, ukijitanganya unawapeleka peponi, kumbe unapeleka jehanamu. Hii ilifanya. Kwa hiyo kitu ilifanya kwanza kuwa Muislamu ni kule Waislamu kutii amri ya Mungu. Kule Waislamu kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Je, ulipojiunga na Uislamu, kando na kuwa maelfu za watu wafuasi walikufuata, yeah, familia yako vipi? Okay, tangu nijiunge na Uislamu, hata katika familia nimeona utofauti kubwa. Manake familia yangu wote walifuata Ukristo. Na ukijua hata kujua hata saa hii ukiingia kwa miji wa bishop wa aina yoyote, utapata msichana pale amefaa visivyo, mwanamke pale amefaa visivyo. Lakini tangu niingie katika dini, familia yangu wamekuwa wanyenyekevu. Mke wangu amekuwa mstiri, ana heshima ile ya ubinadamu ambaye amepewa na Mungu. Unaona ni mabadiliko. Mabadiliko makubwa sana. Upendo, unyenyekevu. Hawakuwa na vikwazo ku wewe kujiunga na Uislamu. Hawakuwa na vikwazo kwa kabla sijafanya mambo yoyote, kuongea na mtu yeyote wa kanisa, tuliongea na mke wangu. Kwanza kuongea na mtu yeyote, niliongea na mke wangu, nikaongea na familia yangu, basi ndipo nikaingia kanisani. Kitendo ya kubadilisha kanisa kuwa msikiti haikukuletea labda sitofahamu kwa wenzako, labda wakakuona kama mtu kama adui, mtu mbaya? Na uliwezaje kufanikisha jambo hili la
za kuondoa msikiti kanisa kwa mpaka ikawa msikiti. Ilikuwa na shida kidogo baada ya ku baada ya yetu kuslimu. Kwa na msikiti yote. Sasa wakati tulislimu wakaona sasa sisi tumekuwa ni labda ni waalifu. Manake wanajua tu Waislamu ni watu waalifu. Hawakujua kwamba Waislamu ni watu wanyenyekevu, ni wale wananyenyekea Mwenyezi Mungu, ni wale wanamtegemea msaada yako yao kutoka kwa Allah. Walikuchukua ni mtu muhalifu, mtu mbaya. Muhalifu kabisa. Yeah, walimchukua kama muhalifu, lakini manake hawaelewi dini ya Kiislamu. Fanya utata yeyote niliwaambia. Hata nyinyi mnajua leo hakuna mambo ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Sida kwao, lakini niliwaambia kama mnaabudu Mwenyezi Mungu, sijawaacha. Najua leo hakuna mambo ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Kanisa mpaka ilikuwa ni jaribu niongee na watu, niongee na watu wetu katika kanisani, niongee nao ili waniruhusu nao pia nikiondoka nisiondoke peke yangu. Tuende zote kama kanisa ndio ionekane sawa kwamba tumeamua kwa Waislamu. Kwa hivyo ilinibidi kuongea na kila mmoja, kila unachukua wawili watatu naenda nao mbali naongea nao wakiniruhusu, nachukua wengine tena naongea nao kando kando. Baadaye nikawaunganisha tukaongea. Kawa sasa wamekubali. Nija ote. Nija ote. Muhammad. Muhammad. Enja ote Ruth Nyasaye. Enja ote Ruth Nyasaye. Kilewa. Ni onge Ruth Nyasaye. Mora mora. Mwi njore olam gadira. Makmana Allah. Kenda kuongo ragi chu. Ndugu zangu, huyu ndiyo aliyekuwa askofu. Sasa hivi ni Alhaji Ismail. Mashallah, katembea katika nchi ya Turki. Na pia alifaulu kupelekwa hija ndugu yetu huyu, na watu wengi, ni wengi, idadi hatuwezi hesabu. Hiyo nakwambia ni kanisa la kwanza kubadilika msikiti katika historia ya Kenya. Katika historia ya nchi hii yetu ya Kenya, ndio kanisa ya kwanza kubadilishwa kuwa msikiti. Na wakasilimu mamia na maalfu za watu, alhamdulillah, mpaka msikiti wa jamii ya mosque, wakaenda wakazuru pale, kila Muhammad Salehu. Kwa kila Sheikh Alfano alikuwa katika hafla hiyo kubwa, na nafikiria social media yote ikawa imetapakaa habari ni sababu ya huyu muungwana mnamuona hapa mbele yenu. Na alhamdulillah, baada ya da'wa ya Sheikh Omar kufanya da'wa akuya kasilimu na wazee wa kanisa, wazee 60, baadaye walipojiunga na Uislamu, ndio hiyo athari kubwa ikaonekana. Na baadaye wale wafuasi wengi wakajiunga na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sipokuwa ile utafauti ambayo nimepata katika dini ya Islamu ni moja, kwamba okay, katika Ukristo tunategemea sadaka kutoka kwa wale wanyonge. Ile utafauti ni ambayo nimepata na dini ya Kiislamu. Sasa kule kuchukua fedha kutoka kwa nyonge kupelekea matajiri ndiyo utafauti kubwa ambaye nimeona, na ndiye kitu ambaye naweza kusema ni kitu ambaye Mwenyezi Mungu hajakubali nayo. Manake katika hata katika Biblia inasema msaidieni wanyonge, wajane na mayatima na wanyonge na wale wanahitaji msaada. Lakini sisi tunachukua kwa wale wanahitaji msaada, tunasaidia, lakini wale tunaowacha mkono wazi. Kumbe ukirokota ile sadaka fungu ya 10 inawanufaisha nyinyi viongozi. Inatunufaisha sisi viongozi. Kwa tofauti ya kwanza uliona ni kuwa huko mlikuwa mnachukua kwa wanyonge na madhaifu, mnajinufaisha nyinyi. Tunajinufaisha nayo. Na katika Uislamu, katika Uislamu imeniruhusu kwa hiari nikiwa na sadaka ama saka yoyote nikiwa nayo, natazama yule ninaye mzinda kwa hela kidogo, nampatia anaenda kujisaidie. Ni sadaka nzuri kabisa. Tena hapo pia nilishukuru kabisa kwa Muislamu, nikatapata utafauti kubwa. Nikiwa Uturuki nilijifunza mambo mengine ambayo sikuwa naelewa. Niliambiwa, nilisomea katika kitabu fulani, kila wakati unapopokea unasema bismillah. Unapotoa unasema bismillah. Bismillah. Naam. Hii ilinipea unyenyekevu sana mbele ya
Allah. Sababu na nikaelewa kumbe hakuna sehemu hata yeyote ambaye hakuna mtego ya Allah. Kila pale ameweka mtego yake. Kule kupokea bismillah. Kule kutoa bismillah. Na pia ilifanya nipate kujua kwamba kumbe dunia nzima Waislamu ni ndugu. Ni ndugu ya Islamu yule mwenye. Ngima na Duto masebe dogodo kakaja Kristo togika uono machako kakaja Islamu. Nyinginya saye mondo yudi duwa. Kendo an ngima nyalo wacho ne ji Duto ma nyalo winja kata manyalo neno wachne. Ni anyiso ujuturwa iye mondo ubede jo Islamu. Kedwaro dhi e polo wawere kod owelini mag ji to wadonjuru e lamo Nyasaye madiera. Lamo Nyasaye madiera en e Islam, ok en e kuma ji leme kata kuma ng'ato paro ni leme. Ang'eyo ni ber nikech kuma ji ng'enye. Tayadwa wachonu ni ondikie mum Nyasaye ni yo madhi kuro deny kendo ji maluwe tin. To kata king'iyo Islam e thurwa ka joma nie tin. Mia ywak gi chunya ni tong' ni chunje duto yie. De wabedo kanyakla achiel to wabedo wete e piny mangima. To kaw gi kuchopo to wadhi wacham gi keni mag pinyruoth polo kapod wangima. Agone Nyasachwa erokamano. Jal mowinja eruoth madae ruoth Nyasaye wuo e chunyi. Kendo ibed gi muolo tidonje din Islam gi muolo tine yor Nyasaye kaka chalo. Nyasachwa mondo gwedhu duto. Kwa hiyo kutokea uingie katika Uislamu, alhamdulillah, mpaka leo mna wanazidi watu 1000. Mpaka leo inaweza zidi, manake mimi kokote nikienda. Okay, hala imenifanikisha, sio uwezo wangu, lakini nasema ni uwezo wa hala, manake kokote niendako nikihubiri mambo ya dini ya Kiislamu napata wawili watatu. Kama kule Vihiga County, nilipoenda Vihiga County nilipata vijana huko, nikawakabidhi imamu ya Luanda. Pia ilikuwa ni kasi tu, yani siwezi kujua kadiri, inaweza fika 1000 ama na juu, siwezi kuelewa. Lakini kile popote nikienda na ubiri, nikiubiri Uislamu, nieleze watu Uislamu, niwaambie jinsi Waislamu wako, jinsi Ukristo lipo, wananitikia na wananifuata. Nilipo kule Luanda nilichukua vijana wengi sana, nilipo kwa Bunyore Girls. Inshallah. Yeah. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu ndio Alhaji Ismail, ambaye kwamba jana tulikuwa katika hafla, katika ile hafla ya Waislamu wapya, Waislamu zaidi ya 500, alhamdulillah. Na jana peke yake nashuhudia tulipata watu zaidi ya 73 ambao kwamba walijiunga na la ilaha illa Allah, walijiunga na haki, walijiunga na njia ya sahihi, njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu bwana amefanya kazi kubwa. Wallahi mimi naweza mfananisha, naweza kuchukua mfano wa Sa'ad ibn Mu'adh. Sa'ad ibn Mu'adh alipoislimu, Rasul sallallahu alayhi wasallam alimpatia tazkia fulani kwa sababu alipojiunga na Uislamu. Kwa ule ukweli na msimamo aliyokuwa nayo upande huo, walipojiunga watu wake wote wakamfuata. Yani imagine kabila yako nzima, tribe yako yote ikakufuata katika Uislamu. Mtume akawa anamuona Sa'ad, anasema rahimallahu Sa'ad, rahimallahu Sa'ad, Mwenyezi Mungu amrahamu Sa'ad, kwa sababu alipoona haki Sa'ad watu wake walimfuata, kwa sababu alikuwa ni mbora katika ujahilia. Alikuwa mbora katika ujahilia, alikuwa mkweli. Kwa hiyo khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil Islam, mbora wenu katika ujahilia ndio mbora wenu katika Uislamu. Ukiwa katika upande huo, kama ulikuwa ni mtu mkweli, mtu mwaminifu, ukiruka lazima wataruka na wewe watu wengi sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe wakati nilitoa ardhi ya mosque nilisema ikiwa mahitaji ya mosque itakuwa imechukua ardhi yangu yote, imi yangu nitapata upstairs. Inshallah. Sitakuwa sina ardhi yoyote hapa duniani, yangu nitapata juu mbinguni. Allahu Akbar. Manake sikutaka kitu yoyote ipungue kuhusu mosque. Watoto wafundishwe, wasomeshwe katika madras, wapate elimu ya kawaida.
Ina maana kuna ardhi tunaweza jenga shule pale, kuna ardhi tunaweza jenga hospitali pale, kuna ardhi tunaweza kujenga madrasa pale na nyumba ya walimu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ardhi ni kubwa. Alhamdulillah, kando na kuwa sehemu ya kanisa ishajengwa msikiti, lakini Haji Ismail iko tayari ardhi nyingine yote ijengwe, shule ijengwe, hospitali, wakfu inahitajika ndugu zangu. Wallahi hii ndio kazi ambayo kwamba itatupatia watu wengi na pia itatupatia janna, kwa sababu hawa ujua Uislamu ulikuja kwa namna hii tu, kila Abu Bakar baada ya kusilimu na kila Umar na kila Uthman na kila Ali walikwenda wakafanya wakawalingania na wengine. Abu Bakar alipoenda, aliporudi, alirudi na vijana sita, miongoni mwao akiwa ni Ali. Kwa hiyo ndugu zangu, mzee wetu, na unafanya dawa masafiri na mtatu hapo pia ni shida ambayo anataka kuelezea. Manake wakati ule wa dawa inakuanga na shida kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya usafiri. Manake ukiwa pengine na gari, ukiwa na pikipiki, unaweza kuenda pali kwa rahisi kuongea na watu, manake kulingana na vile nafanya dawa iko tofauti sana na vile imefanywa kidini ya Kiislamu. Mimi huwa naenda pale na nyenyekea, naongea na watu, nikiwa peke yangu. Baadaye nawaita wale maimamu, wanakuja sasa kuwasalimisha. Kwa hivyo ni kazi ngumu kutembelea watu, manake ni safari ya pesa. Kwa mnatembea na mguu ama mnatumia matatu wakati mwingine? Wakati mwingine unaenda kwa mguu, wakati mwingine unaenda kwa matatu. Lakini nyingi sana tunaenda kwa matatu, manake ni sehemu mbalimbali. Sasa kama ni sehemu ya karibu unatembea na pikipiki, lakini sehemu nyingine mbalimbali unaenda kwa matatu. Kwa hivyo tukiwa na gari, tukiwa na pikipiki, manake ni kitu huwezi kutarajia. Manake nilipokuwa Mkristo nilisomea mambo mengine ambayo hata nafundisha nikiwa nyumbani, nikiwa kwa dini, nikiwa msikitini, nawaambia tafuteni ufalme wa mbinguni ili baadaye mtafanikiwa. Zaki ambao kwamba walisilimu ndugu yetu hapa ni miongoni mwa mabisho ambao kwamba walimfuata ndugu yetu na wakasilimu, na wanalingania. Wala hata sisi tuko katika da'wa, hatufanyi da'wa hivyo, hatupati watu wengi, wanalingania watu. Lakini mtu anatembea mguu, mtu anapanda matatu, na upande huo alipokuwa katika Kristo alikuwa anaishi maisha ya neema. Sasa hivi tuwaoneshe sisi ni mandugu zao, tusimame na wao ndugu zangu. Kama tutaweza tununue hata kama ni probox second hand, hata kama ni 600,000, wao wanatembea wanafanya da'wa. Ama hata wapate pikipiki tatu. Pikipiki moja ni 150,000, tunapata pikipiki nzuri. Pikipiki tatu ziwe za da'wa, ziwe zinakwenda katika zile karia, watu wanalinganiwa Uislamu. Kwa sababu hatuzungumzii kadhia ya mtu mmoja, ama hatuzungumzii kadhia ya familia moja. Tunazungumzia kadhia ya watu, maelfu za watu. Na hawa watu pia wanahitaji kuenda kuangaliwa. Wallahi anatembea. Yeye kila wiki huwa anafanya hizo ziarat. Anatembea katika hii karia, katika alikuwa mkubwa wao katika Ukristo na sasa hivi katika Uislamu pia wanamthamini, wanampenda. Ndugu zangu, wallahi Mwenyezi Mungu atakulipeni adhaafa ni mudhaafa, mko na thawabu kubwa mbele ya Allah kama mtashikamana na dini na mtasupport dini na mtaonesha mioyo yenu kwa ajili ya dini. Mlisimama na wao, na zidini kusimama na wao, wapate pikipiki ndugu zangu. Angalia hata kama ni pikipiki tatu, au wapate probox japo hata kama ni second hand ya 500,000, 600,000. Hiyo ni kwa ajili ya da'wa, inakwenda inachukua watu. Uislamu wangapi tunapaki gari manyumbani, Sheikh? Tuna gari nyingi, unapata mtu amepaki gari yake. Mwingine ako na gari sita, ako na maroli. Lakini hebu toa moja kwa ajili ya Allah, ifanye kazi ya da'wa. Ama ujitolee useme, Sheikh, hizo pikipiki zote mimi nanunua. Kuwa kama Abu Bakar. Abu Bakar alitoa yote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umar alitoa nusu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wanapigania kwa ajili ya akhirah, dar al-akhirah. Na hata sisi duniani tunaishi miaka ngapi ndugu zangu? Tunaishi miaka 60, 70, 80.